Hata hivyo tayari kumeshakucha. Lakini nakuona wewe bado unajivuta-vuta kana kwamba ni mwanamwali. Niache bana. Kwani tangia hapo mimi si ni mwanamwali wa kwao? Well, jana nilikutana na Roy. Na tulikuwa tuna mazungumzo marefu sana lakini ni ya kujenga. Kwa hivyo sina budi leo nikaonane na mama. Mbona hujaniambia kama ulikuwa na ratiba ya kwenda kumuona mama kwa asubuhi yote? Relax babe. Ndio kwanza tunaanza kuyajenga. Nadhani mambo yakienda vizuri tutakufahamisha. Nafikiri kila kitu utajua tu within time. Okay fine, basi acha nikakuandalie nini unataka. Well then, let me just kiss you. I gotta go now. Okay. Naweza nikachelewa. Maana nikitoka kwa mama nataka nikutane na Roy, lakini sijui kama atakubali kutoka nyumbani. Hmm? Hai.